kumbadilisha alivyo. Yeah. Na mimi no matter what mimi leo ni Harmonize si unavaa mapile tu sio machen babangu alivyo siwezi kumbadilisha. Yeah. Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Mm. Babangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani. Wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Sielewa. Nikasema sikiliza kwa babangu asinitembelee. Huko kwa babangu mimi ni mtu wa dini basi asije nyumbani kwangu. Hivi na make sense kweli? Au mimi ni mbadilisha kwa sababu mimi ni msanii nimbadilisha babangu asiwe mtu wa dini. Na make sense? Asivae kanzu, asivae kofia. Mimi ndo nimekulia hapo ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize leo. Sielewa. Unaniambia tu asije kunitembelea. It makes sense. Kwa hiyo siku hadi siku kaja vitu tofauti tofauti vinakuja. Ikawa sasa kama natafutiwa sababu niweze kuondoka. Sielewa. Nienda Nigeria nikafanya collab na Ricardo Banga nikatoa nyimbo. Nilipotoa nyimbo nikaambiwa kwamba umefanya nyimbo na Ricardo Banga tunakukata dola 5000. Nikasema Ricardo Banga sio msanii mdogo na mimi kufanya nyimbo na Ricardo Banga na maana naongeza fan base za maisha. Ningeweza kuitoa hii voice note kipindi kile, ningeweza kumharibia maisha yake. Ana watoto, ana familia, ana mama na nini. Ningeweza hata kumharibia maisha yake. Tulia basi mzee. Ningeweza hata kumharibia maisha yake. Nikasema mimi sina haja hivi vitu. Bro, au makele yote unaoona sio hivi na hivyo is not mean nayo miaka mitatu. Ningeweza kuitoa kipindi hicho ingemharibia sana. Sio umeelewa? Na kwa nini sikuitoa? Sababu nyingine kwa nini sikuitoa? Nilikuwa naona na anachoongea kile kitu ni cha ukweli. Alafu yeye ana feel the same kama mimi ninavyofeel kwa sababu mimi ni msanii. Kwa hiyo anachokizungumza vyote ni fact. Yaani anazungumza yani yuko at my side. Kwa hiyo ina maana mimi ningeweza kuivunja nimharibie. Isinge make sense. Wenda hata ingeweza kunibackfire. Hata Mwenyezi Mungu asingenibariki. Nikaona haina sababu. Hicho hizo attack zote unazoziona kwa sababu kuna kipindi baada mimi kutoka unajua zile mtu kuna ile kutumia advantage ya mtu fulani kujikuza. Na mimi naelewa huu ni muziki, umeona bwana. Mimi nilikuwa si maindigi akizungumza hivi akifanya hivi sio nini nikijiita sio teacher ajiita sio lecturer ni fresh kwa sababu kila mtu lazima upande kupitia mwenzio, si ndio? Ndio. Wote tunatafuta riziki, sio tu ni watoto wa kiume, wote tuna familia. Maisha mamangu mimi na maisha mamake Levani yale yale tu, tunaishi vijijini, sio tuko tu mjini hapa Mbwembwe ni nyingi tu. Bado tuna safari ndefu. Tuna watoto, mimi na mtoto, yeye ana mtoto endoda. Kuna safari ndefu si bado ni wadogo. Umeona? Kwa mimi nilikuwa si mind na fresh na noma. Kuli hata mchopa anga fresh anatafuta riziki. Umeona? Fresh na noma as long as kwamba yeye affect mimi kwa kiasi hicho. Fresh na noma. Ndio chanzo cha kuto kuivilisha hii voice note. Ila ukizungumza kwa makini kama mimi nilikuwa ni mbaya, Levani asingeweza kunipigia simu na akazungumza hivi. Kwa kusaidia yote ni ya kusaidia ni ya ofisi yoyote.
ikawaje haya alikosea hivyo vitu vyote bana akafanyaje ndugu akaondoka hapana eti amekuja yeye eti anataka yaishi eti sisi tumesema hivi takani Hivyo snoti ina dakika 40. Si umeelewa dakika 40. Ina maana na vitu vingi alivyoongea kwa uchungu kama msanii mwenzangu. Na mimi hiyo muda wote miaka mitatu sikutaka kuitoa kwa sababu alikuwa anazungumza kitu ambacho kina make sense na yuko at my side. Sikuona sababu yoyote ingawa mimi sipo kwenye record label. Sikuona sababu yoyote ya kufanya nini? Ya kuivujisha kwa sababu nilikuwa hasa mtu anaongea na wewe ana feel sorry yani anajisikia vibaya. Alafu kwa nini unavujisha voice note yako? Ila nimeamua leo watu waisikie kwa sababu gani? Siku zote mimi naonekanaga mbaya. Na siku zote natengenezwa mazingira kuonekana mimi mbaya. Bro, hivi mfano mtu kama alivyo Baba Levo, ingekuwa kama watu wanamchukulia serious, ni kali yangu ile iko kwa. Kwa sababu kila siku akiamka anatengeneza kitu cha kuniataki mimi. Kila siku okay, kwa mfano, kama yeye anataka mimi nimpe fadhila. Baba Levo anamlipa yeye mshahara. Kwa nini asimwambie stop? Itimiza anamwambia zungumza, zungumza. Mtu kama Juma Lokole, kila akiamka asubuhi anazungumza mimi vibaya. Kila akiamka ina maana ni upendo tu wa watu na nguvu ya Mwenyezi Mungu anaonipa kila siku naamka natoa nyimbo na nazipokea. Imagine ingekuwa ni msanii ambaye ni kolegelege au Mwenyezi Mungu ajaamua mimi nifikie leo ingekuwa ni kwa. Kama wewe unataka fadhila, kama wewe unataka ulipwe fadhila, kwa nini usiwazuie watu wasinitukane? Kwa nini unaruhusu watu endelea kutazama Spin Tanzania. Bonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kengele ili kupata taarifa zaidi.